lazima turudishe siasa ikuje chini. Na tuweze kurudisha siasa ikuje chini. Kama wale watu tuko nao ndani ya serikali ndio wanataka kufanya siasa mingi kuliko wale watu wako nje. Mimi singependelea kuongelea mdosi yangu na hivi ya rais. Lakini nimesikia akisema tunamhusia wote. Ndio mdosi. Nilifikiri wewe ni mtu mjasiri sana sababu ulikuwa unasema wewe ni mtu maumau. Lakini hata hatujakushika, tumekupapasa papasa tu kidogo kupiga na ni mapema. Tulia, tulia. Ile matusi umetusi viongozi miaka mingi sana. Hakuna kiongozi hujamtusi. Ukiwa kiongozi unajiita una menta viongozi, umetusi viongozi kuanzia madhira kwa kwa nyumbani. Umedhalilisha viongozi. Umeintimidate na kublackmail kila kiongozi ambaye anajaribu kufanya kazi. Mimi ule nakujua na ulikuwa rafiki yangu tulianza hii serikali. Kama kuna mtu si mkabila ni wewe. Lakini wewe ni mtu mnafiki. Mtu mwenye anajipenda. Mtu mwenye hako na insecurity. Lakini ya kumulisa jambo unajivita ndani ya kikabila. Wewe hujaonekana kwa microphone kutetea watu ambao unawaita ni watu yako wapate barabara ama stima ama maji ama ajira ya vijana. Lakini unapofinywa unasema kwako ama milima imefinywa. Wakati ulikuwa unapea rice pressure akupatie pesa karibu bilioni 10 kila mwaka ya kuchunga naye milima, wewe upewe kuingiza account ndio uko unachunga naye milima kwa mfuko yako. Haukusema ati milima wapewa direct kwa account yao. Ulisema unataka kupewa kama wewe Geoffrey Rigathi Gachagua. Lakini ukiulizwa kuna jibu ya kwamba ni watu wa milima wamedhulumiwa. Watu wa milima ni watu wa mwana, ni watu wazuri, ni watu wa starabu, ni watu wazuri sana na marafiki. Lakini wewe ni mtu mnafiki mwenye unajivicha ndani ya kikabila kuweza kupata kutoroka from ile vitu ya kibinafsi unatafuta. Kwa hii serikali, kwa serikali ya Uhuru, na hata ile serikali itakuja, utakuwa unatumia watu ya kabila yako kama shield ya unafiki na kupenda kwako kujipenda kwako. Nataka tukwambie hii, usiingize rais kwa maneno. Rais na wewe mko kwa na moja, mko executive. Sisi kama wajumbe ulitutumia vijana guns waingie kwa ile agenda ya Gen Z ili waweze kukuja kutua kule bunge. Tungekufa siku ile bunge ungekuwa unaongelesha nani size. Na jua tu kukufa, waje tuanguke na wewe pia na sisi. Sababu tukikupea second chance utatumaliza. Na tunaomba rais pia, hii mambo rais akuwe busy na mambo ya Kenya. Rais akuwe busy na hii mambo ya dunia kutafuta pesa, economy iko na shida, nini? Rais ng'ang'ana na hiyo. Hii ingine, utuwaje maneno yetu pia kama independent arm of government, which is parliament. Na hata hii rais ukukuja kutuomba, tutakuomba respectfully utuwaje tudili na hii mtu ambaye ni mnafiki ya mwisho. Naibu ya rais mwono ukisema tunakuuzia uoga. Sisi hatuusi uoga wala hatununuu uoga. Tunafanya kenye tunajua ni right for this country. Mimi mwenyewe na next week nitasema vizuri ile maneno yo mwenyewe umeniambia fae si moja si mbili. Na hata naezashika Biblia yale ya matusi na yale ya maendeleo. Sisi tulikuja ofisi yako sisi wote kukuomba maendeleo, lakini unaturudisha na matusi na madharau na kutuangalisha vibaya. Kila nyani iko na siku yake. Na yako ndugu yangu, we are waiting for tusi. Basi na tayari iko na wabunge sita ambayo ilikuwa hapo mpaka mbunge yake ya madhira, wote umewadhililisha, umewatusi, na wote wanasema saizi ni wakati wewe kwenda nyumbani. Wabunge sita ya Nyeri ni wrong ama wewe peke yako mtu mmoja ni right? Wabunge karibu 300 wamekubaliana ya kwamba wewe pumzika, tutakutana mbele. Hii wabunge 300 ni wrong ama wewe mtu mmoja ndio wrong? Na wacha hiyo maneno unasema ati wabunge wamelipwa. Kama kuna mahali ya kulipa, sisi wenyewe tuko ready kulipa, wewe uende nyumbani. Wacha kulipwa, tuko ready kuomba loan kukusaidia uende nyumbani.
ama unataka package ya kwenda naye nyumbani, tutaomba loan mwenyewe tukuchangie tukupatie wewe. Sababu ya ile kudhalilisha na kudharau na kutusi viongozi umetusi katika jamhuri ya Kenya. Barabara za Maumau imekwama, hata siku moja haujai ulisia barabara za Maumau. Mimi binafsi wakati tuliingia serikali ulikuwa na mori sana ya kuvuta ma CEOs wale walikuwa wanafanya kazi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, wakianzia milima, kuanzia hata Commissioner General wa KRA ambaye wewe mwenyewe ulichangia na kufukuza atoke kwa serikali sababu hakuwa anasikia maneno hapa wakati tulikuwa ile serikali. Kuna kiongozi wengine hapa Baringo ambayo wewe mwenyewe utaka kufuta, na nilikuja kwako mimi nikamleta yeye tukaongea naye kwa ofisi yako, nikakupembeleza usimfute. Nilipiga magoti kwa ofisi yako sababu ya huyo mtu usimfute kazi. Na wakati ulilizwa makosa yake ni nini nikiwa hapo, ulisema makosa ni kwamba alikudharau, alikataa kukubalia uingie ofisi kwa ile serikali ya Uhuru na alikuwa na maringo kwa serikali ya Uhuru. Very vindictive human being. Na tulipomaliza au kuuliza majenda hata moja huyo CEO wakati ulisema umemsamea hata ajenda hata moja ya watu ya mlima. Ulimuuliza yako na ulimwambia alipe contractors wako. Nikisikia mimi mwenyewe mtu mnafiki anajificha kwa nyuma ya mlima. Mlima ni watu wangwana sana na ni watu wastaibu sana, and you cannot be acting and abusing people at your own pleasure. Basi kama jembe ostenga ni kidogo akote kesoa wote ni tiripeste kini za gemoi asa preste ngo istage pataban sigenge tu na jeru muri ondane ke mar chore kwetike ka andole mo medi wigi pili etenye ngana sa wigana sa tai wigi ni rupe ni baso mo garaya wigi to mo biya